Ni kweli unaufahamu sana mji wa Babeli, ya kwamba ni miongoni mwa miji ya kale iliyokuwa maarufu sana hapo kale. Lakini kuna vitu vichache nataka kushare na wewe ambavyo ulikuwa haujavifahamu bado. Tunazungumzia mji wa Babeli, kule alikowahi kutawala mfalme Nebukadneza, yule aliyewahi kutengeneza sanamu kubwa ya dhahabu ili watu wote wapate kuiabudu. Babeli au Babiloni ulikuwa ni mji wa kale katika eneo la Mesopotamia, na ulikuwa ni mji muhimu sana kwa karne nyingi, ukiwa kama mji mkuu wa milki zile zilizokuwa zikitawala maeneo makubwa ya Mashariki ya Kati. Magofu ya mji huu yapo hadi sasa, inapatikana karibu na mji wa kisasa unaoitwa Al-Hila huko Iraq, kando ya mto Frati ambao upo kilomita 90 kusini mwa Baghdad. Orodha ya wafalme wa mji huu wa Babeli ilianza mnamo mwaka 2300 kabla ya Kristo. Mfalme wake wa kwanza mashuhuri aliitwa Hammurabi. Katika takwimu, mji huu umewahi tajwa kuwa mji mkubwa zaidi duniani mara mbili. Ni takwimu za miaka ya 1770 kabla ya Kristo na mwaka wa 1670 kabla ya Kristo. Lakini pia miaka ya 612 kabla ya Kristo na mwaka wa 320 kabla ya Kristo ukatajwa tena kuwa mji mkubwa kuliko yote duniani. Wakati wa milki ya pili ya Babeli, mfalme wake Nebukadneza wa pili alitawala nchi zote kati ya Palestina, yani Canaan au Israel, hadi kule guba ya Uajemi. Mke wa mfalme Nebukadneza, Malkia Semiramis, alikuwa anapenda sana milima, lakini katika mji huo hakukuwa na milima. Hivyo mfalme Nebukadneza akaamua kutengeneza bustani ya ajabu inayoelea yenye milima iliyojengwa ikiwa inapendeza na mandhari nzuri yenye kuvutia. Ilikuwa ni zawadi kwa mke wake aliyeitwa Malkia Semiramis. Bustani hiyo ilikuwa ni ya kushangaza sana. Ilikuwa ikielea angani huku ikiwa na mito ikipita huko huko juu. Miongoni mwa maajabu saba ya dunia, hiyo bustani ya Malkia Semiramis ilikuwemo pia. Mji huu pia ulikuwa ukivutia kwa kuwa ulikuwa na majengo mazuri sana na yenye kuvutia. Mnara wa Babeli unaotajwa katika Biblia takatifu, yani kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9, ni miongoni mwa majengo yaliyovutia sana kwa wakati ule. Mnara huo wa Babeli ulichorwa mara nyingi sana na wasanii, na huu pichani ulichorwa na mchoraji mmoja aliyejulikana kama Peter Bruegel. Ziko hadithi nyingi sana za kuhusu mji huu wa Babeli, ambazo tukitaka kuzimaliza zote hazitaisha leo. Kwa leo mimi naishia hapa tu. Tukutane wakati mwingine katika simulizi nyingine. Usisahau kusubscribe hapo chini. Lakini like yako na comment yako ndio itatupatia nafasi ya kukuletea story nyingine mpya. Ni luksa pia kushare kwa wengine kadri uwezavyo. Mimi ni Sanga Richa, na hii ni Afama TV.